Nipateni mimi bwana. Yaani nyinyi mnatembea tembea na malengo yenu huku buza bwana. Msinge na mimi ningekuaje? Nitembeeni, mbona kama mtembei? Tembea na weka ujaibiwa. Yaani mimi mwenzako nimeshachoka. Afu weka mkopo vizuri unajua? Ah. Jamani nyinyi. Najua tunakaribia kufika eh. Sasa bwana tunasimama tena. Kwa nini kwenye mkopo kulikuwa kuna shilingi ngapi? Twende kule kule utajua kuna 8000 na simu mle. Nini sasa? Asa mkipata itakuwaje? Wewe kwani unataka kulipwa? Unataka kulipwa? Ah, hapo mdangaya wenyewe. Ah. Ah. Mtoto. Vitoto vingine hivi hivi. Jamani, samahani. Yeye tunajua kama mmetoka huko mna safari zenu. Lakini tunataka mtusaidie kitu hiki kimoja. Hawapo mibiwa simu yao. Na mzenyao labda nyumba yake ndio hii hapa. Hapa hivi? Hapa. Kwa tunaomba mtusaidie. Nitakuwa mimi, wewe na huyu. Unasikia? Yeye kaeni hapa. Hapa hivi nyuma. Hapa hapa. Sawa. Kaeni maana kiona watoto kaeni hapa. Bebi hapana. Acha na haya mambo, usiniulize kuna mambo ya kufanya. Ah, bebi hakuna kitu kinachukia kama wizi. Acha nikaonyeshe show leo. Nataka unijue kama mimi afia. Mimi ninapiga show, pahala nanelewa minani. Mimi kitu kama hivi kipendelea hivi tambo. Mr. Clement! Kumbaya madui! Eh? Poa. Ah, ustadi sele. Vipi? Poa. Blazo wako wapi, Mr. Clement? Nani, Clement? Eh. Una issue gani? Wateja hapa, nitaka simu. Wa Clement! Wa Clement! Wa Blazo! Osa! Oa, ustadi sele na kuita huku. Haina mbaya. Uwa baridi basi mimi natoka. Uwa brother. Ah, mimi natoka bwana. Ah, mbona no, ustadi sele? Karibu mwanangu. Hapa kuna wateja nataka simu. Ha? Vipi mwanangu kuletea wateja hapa mtaani? Mtaani bwana sije kuona unaniletea. Mimi sije kupata wateja, yeye ndo anapata wateja. Ni mama nikuletee. Awe aone bega wengine. Oh. Eh. Yeah. Sasa sikia mwanangu ustadi sele. Bwana sije kuona unaniletea wateja wageni vipi yani? Nipange. Ah, mimi ndo nimewapata sasa sio kuona watu wanataka simu. Ah, okay poa mbara hii hapa. Ha! Alafu mpya. Ukisikia Mr. Clement, ndo hapa kubwa madu. Nipe 5. Nakubali mimi. Eh, sauti. Ana ana chombo. Hii ndo inaitwa simu janja. Unaona simu? Nzuri. Iko poa. Umeipenda hujaipenda? Nimeipenda, nimeipenda. Ha? Sasa hivi inaingia benki yako sasa hivi. Watu wa benki inajaza sasa hivi. Au sio? Eh. Watulia. Oya dogo. Sijui ndio Clement, sijui ndio kubwa la madui leo nakutana na Sterling. Mimi simu yako nimeelewa mwanangu. Chezesha basi. Ela. Wewe kusoma swala hela, yani usio na wasiwasi hela ipo. Wewe una wasiwasi gani? Tutoke huko kote mpaka kufika huko tuna hela. Inawezekana vipi? Wewe tulia hapa. Sikungoja kukopa hapa. Wewe. Kina sister. Njoo hapa mara moja. Nataka nionyeshe shoro, nionyeshe mimi nani. Ukisikia kaboma, siku nyingine unakuonaelewa kaboma ndo nani. Eh. Shoro shoro yani. Haitatusi. Oa! Fasta basi. Naleba nini babu? Hapa mjini shughuli nyingi. Acha niwaache tu na biashara yenu, mimi natulia. Oa, ustadi sema mambo gani unanicholesha mtaani hapa? Biashara yao itakuwa na hela. Umetoa huku. Ola babu sikiliza mwanangu. Sister. Simu yenu ndio hii. Hii. Ah, hii katuibia na kipochi. Au sio? Jamani. Nikwambie kitu dogo. Katika wauni Tanzania hii, wauni nambari moja. Yaani wauni wa wauni mimi muuni. Babu mimi muuni, afu nishakaa mitaa yote unayojua wewe yote. Kuanzia Tandale nimekaa, sijui Manzese, sijui Mbagala, sijui nani huko Tandika, Buza, sijui mwana nyamaa, hakuna muuni asiyenielewa mimi Dar es Salaam hii. Hakuna muuni hata huyo mmoja. Hiyo Dar es Salaam ndio alafu ondoa Dar es Salaam leta chuga sasa. Chuga yenyewe kuna ungali mitedi au sio bwana Nguselo? Eh, kwa Morombo. Sijui Sakina, Ngara Mtoni kote mimi unanielewa. Mimi nikianzisha vagi na nzisha vagi kweli. Yaani halali mtu atulie mtu au sio? Baby wewe unajui unajua. Yeah, nafikiri hakujui hapo muoneshe show zako kwanza. Babu mimi nikaanza kuanzisha show hapa mwanangu akae mtu mwanangu. Mimi mtu mbaya mbaya kwa kweli. Kwa mwanangu unanitambia mbele ya mchumba wako, si ndio? Sasa unanichukuliaje babu, unanichukuliaje? Unachangonchea, si ndio?
Okay, poa, mimi nakuchukulia hivi, nakuchukulia hivyo hivyo. Wote wanakuchukulia hivi. Poa, unijua ame tosoi. Katoa panga. Leta simu. Hii hapo brother. Kaa chini. Nige chini. Kaa chini. Katoa panga. Leta simu yako hiyo. Leta simu yako. Nataka simu yangu. Mpe, mpe. Epe viatu. Shida na viatu. Na kusaidia mungu. Epe viatu, shida na viatu. Epe t-shirt. Na, hati. Tafadhali, mche mme wangu. Tusha tukwa kila kitu. Haa? Jama, eka hata, hee. Uendo kumbala madu ya? Haa, tu madu ya kupendeza, ni peshinto sana. Haa, nasaa, hee. Kumbala madu. Wai, fungua, hai. Unataka zaa, jika baba kumbala madu. Epe cheni. Nani, ikawa? Haa? Haivuki jui. Sepa. Au siyo? Sepa! Na sepa. Au siyo? Sepa. Au siyo? Pole. Asante. Pole, naona kama umetoa na simu yako pale? Eh. Afu wewe? Eh? Kanichukulia simu yangu.